Haleluya. Mpendo, nakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba Mungu amekuhifadhi na Mungu amekupata kupigania vita zote na amekuokoa na kila aina mabaya. Na tunasoma kitabu ya Zaburi 118 mstari 25. Psalm chapter 118 verse 25 ambayo inasema Bwana. Inasema Bwana utuokoe twakusii. Bwana utufanikishe twakusii. Bwana utuokoe twakusii. Bwana utufanikishe twakusii. Naamini ya kwamba ili neno itakuwa na baraka kwako. Mungu akubariki sana. Ni kwa sababu Bwana Mungu peke yake ndiye anaokoa, ndiye ambaye anafanikisha na atatufanikisha na atatuokoa katika hali zote unazokumbana nazo. Bwana atakuokoa, Bwana atakufanikisha, naye anaitwa Bwana Mungu. Na Mungu akubariki sana. Nawe muamini Bwana Yesu na utaokolewa pamoja na jamii yako in Jesus name. God bless you. Nifuatilie na mimi ya kwamba katika ujumbe wa siku ambao Mungu amenipatia, ujumbe ambao nimeuita ya kwamba silaha yako ambao haiwezi kushindwa. Silaha yako ambayo haiwezi kushindwa, ambayo ilikuwa inatumiwa na watakatifu wa awali na wa sasa wanatumia, nayo ni silaha ambayo ni ya kupata kumulilia Mungu. Naamini ya kwamba ukimuita Mungu na umulilie atakuokoa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kulikuwa na watu wengi sana ambao walimulilia Mungu kwa maisha yao na Mungu akapata kuwasikia na akapata kuokoa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mkubali Yesu Kristo kwa maisha yako, kwa hiari yako mwenyewe. Mpatie Yesu Kristo maisha yako. Ambia Bwana Yesu akuokoe, ambia Bwana Yesu akufanikishe, maana yeye peke yake ndiye anaokoa. Naamini ya kwamba amekuokoa na ile mivua imepata kuwapo katika siku ambazo ni wiki ambayo imepita. Naamini ya kwamba Bwana alikuokoa na kila aina ya mabaya. Na kwa sasa inabidi tuendelee kumwambia kwamba akuokoe, ni kwa sababu mambo ni mengi duniani ambayo yanaangamiza wanadamu kwa sababu ya hali ambazo wanakumbana nazo. So inakubindi na wewe na mimi tumwambie Mungu ya kwamba atuokoe, tumwambie Mungu ya kwamba akapata kutufanikisha, ni kwa sababu ana uwezo. Sisi unapitia hali inatoshana aje, lakini Mungu ako pale, tukimulilia atapata kutuokoa na atapata kutufanikisha, kama vile ambavyo mwandishi wa Zaburi alimulilia Mungu akamwambia kwamba Bwana utuokoe twakusii, Bwana utufanikishe. Ile andiko lilipata kuzungumzwa kwa lugha ya Kiebrania katika Agano Jipya kwa kitabu cha Matthew chapter 21 verse 9. Kuna wakati Yesu alikuwa anaingia mji wa Yerusalemu, na alipokuwa anaingia mji wa Yerusalemu na akawa amepanda juu ya mwanapunda, wale wanafunzi na wale wafuasi wake walirundia ya maandiko, lakini kwa lugha ambayo ni ya Kiebrania, ambayo pia imetafsiriwa kwa lugha ya Kigiriki ama Kiyunani, ikisema Osana, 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 Osana. Kwa hivyo katika Agano la Kale na katika Agano Jipya watu walikuwa wanamulilia Mungu na Mungu alikuwa anapata kuokoa. Na mimi na wewe kwa katika huu tutamulilia Mungu na atatuokoa na atatufanikisha. Kwa hivyo haina sababu ukata tamaa na hali ambayo inayopitia. Katika hali zote na satubu dhambi zako, waambie Mungu ya kwamba uniokoe na kusi, unifanikishe na kusi. Kwa hivyo walilia wakasema katika mstari ya 9 kitabu ya Mathayo 21, wakasema kwamba tusome, inasema kwamba wakasema makutano waliotangulia na wale waliofuatana na Yesu wakapaza sauti wakisema, Osana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Osana juu mbinguni. Wao walikuwa wamepata kusoma maandiko, walikuwa wanashua maandiko au wanafunzi wa Yesu na wafuasi wake, na ndio maana wanimulilia. Wakati silaha zako zote zinakosa kufanya kazi, kunayo silaha moja ambayo ni ya kumulilia Mungu. Unamuita ukimwambia Osana, Osana. Walilia wakimwambia Osana, Osana mwana wa Daudi, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Waliitana wakapaza sauti ambazo zilipaa mpaka zikaleta hali ya kufarakanisha
wale walikuwa na wapinga wakamwambia Yesu, unasikia bila wanavyosema hawa, wakanye waase kusema namna hivyo. Lakini Yesu akasema, hawa wakinyamaza hata mawe yatapata kupasa sauti. Ni kwa sababu kulikuwa kumeandikwa kwamba katika vinywa vya watoto wadogo Mungu amekamilisha sifa. So waliundia mpendo, akasema Hosana, Hosana, Hosana. Ili nchina Hosana, Hosana inasemekana ni nchina hawa lina maana ya kwamba tuokoa Bwana, tuokoe. Walikuwa utumwani, walikuwa kwa mateso, walikuwa katika hali ambazo walishindwa kupambana naso, na wakajua kwamba Bwana anaweza. Ni hali gani ambazo unakumbana naso? Enda mbele ya Mungu, mwambia kwamba akapata kukuokoa. Kuna siku moja pia Petro wakiwa na Yesu alijaribu kutembea juu ya maji, lakini akaona yale mawimbi, akawa na shaka na akaanza kuzama. Lakini Petro alikuwa pia anajua kulilia Bwana. Katika hicho kitabu cha Matthew chapter 14 verse 35 alimulilia Yesu wakati alikuwa anazama, akamwambia, Bwana Yesu, ninazama, niokoe. Yes, akamshika mkono Petro, akamtoa katika hali ya kuzama na akamtoa katika ile hali ambayo ilikuwa imemlemea Petro, ambaye alikuwa anazama. So katika siku ya leo Mungu amenipatia neno ambalo la kukupatia matumaini ya kwamba bado kuna matumaini kwa maisha yako, ya kwamba unayesamulilia Mungu katika hiyo hali inataka kukuangamisha. Unayesamulilia Mungu kama taifa la Kenya, kama kanisa la Bwana, kama jamii, tuko na uwezo kuenda mbele ya Mungu, tumwambie Hosana, Hosana Bwana, tumulilie, tumwambia kwamba akatuokoe na yote. Ni kweli tunaweza kuta tumetenda dhambi kama nchi ya Kenya, tunaweza kuwa tumetenda dhambi kama kanisa, tunaweza kuwa tumetenda dhambi kama waaminio ama kama watu binafsi, lakini Mungu wetu ambaye aliumba mbingu na nchi na bahari ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Leo kwa sababu siku ya leo Mungu anakuelekeza kwamba usiseme imekwisha. Bando yako matumaini kwa maisha yako. Unaenda mbele ya Mungu, mulilie. Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Yeye anagairi mabaya. Tuende mbele zake kwa kutubu, tumwambia kwamba kama nchi ya Kenya Bwana, ukapata kutuokoa tokusi, ukatufanikisha tokusi, ukapata kutusamee, ukapata kututakaza. Ni kweli tumekukosea kama nchi, ni kweli tumekukosea kama kanisa, ni kweli tumekukosea kama watu binafsi ama kama wanafamilia, lakini Bwana tunakuomba ukapata kutusamee, ukapata kuturehemu, ukapata kutuokoa. Huo ndio ufunuo ulikuwa na wana wa Israeli. Ni kweli walikuwa utumwani, ni kweli walitenda dhambi na dhambi zikawafanya wakuwa watumwa. Bandala watawale, wanatawaliwa. Bandala wakapate kupewa heshima, wao ndio wanapeana heshima, wakawa kwa matatizo makubwa sana. So Bwana Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, walipata kutumia nafasi ambayo walikuwa nayo, silaha yao ambayo haiwezi kukosea. Ni silaha ambayo ya kumulilia Mungu. Unamwambia Bwana tuokoe, unamwambia Bwana utuhurumie, unamwambia Bwana ukapate kutuwezesha, maana pasina wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Kwa hivyo siku ya leo mkubali Bwana, umulilie, mwambia kwamba akuokoe, mwambia kwamba akufanikishe, mwambia kwamba akupiganie, umwambia kuwezeshe. Ni kwa sababu Mungu anaweza. Mkaribishe kwa hiari yako, mwambia akae na wewe. Kuna watu wengi kwa Biblia ambao walimwambia Yesu akae na wao. Ni kweli kuna wale walikataa kukaa na Yesu, kuna wale walimfukuza kwao. Wakati alitembea katika nchi ya Wagerasi, Wagerasi kule alipotembea alitoa mtu wazimu, alikuwa na wenda wazimu. Yesu akamponya, na wale wenyeshi, maana walikuwa ni watu wasiopenda ukweli, wakamwambia aondoke kwa mipaka yao, wakamwambia Yesu aondoke kwa mipaka yao. Katika kile kitabu cha Marko chapter 5, enda usome mstari wa 17. Kuna mahali walimwambia Yesu aondoke katika maeneo ya kwao, lakini kitu ile muhimu ni kwamba wewe kubali Yesu kwa hiari yako mwenyewe. Kuna wengine kama wa Samaria, unakumbuka yule mwanamke Msamaria, wakati enda kuna akapata kuambia mambo wamefanya, akapata kuhubiria, walimsiwa akamwambia aendelee kukaa na wao, na Yesu akakaa na wao. So mimi na wewe katika hili njuma, katika mwezi wa 3, hii ni Sunday ya pili ndipo na rekodi ujumbe huu. Ni Sunday ya pili ya mwezi wa 3, unasambia Yesu akae na wewe.
ambia Yesu akuokoe, ambia Yesu akufanikishe, ambia Mungu ya kwamba akae na wewe. Hivyo ndivyo ambavyo wale watu walikuwa wanajua umuhimu ya Mungu, walimwambia Mungu, utuokoe, utufanikishe na ukae na sisi Bwana. Hiyo katika siku ya leo mpendwa, ndio maneno ambayo Mungu alikuwa amenipatia leo, nikwambia kwamba kuna silaha moja ambayo haiwezi kupata kukosea sababu, haiwezi kukosea sababu. Hiyo silaha ya kumulilia Mungu. Wakati zingine zimefail, hii silaha haiwezi kufail. Ukienda mbele ya Mungu, wale watu wote walipata kumulilia Mungu, wakasema kwamba tunakulilia, hata kama walikuwa wamefanya dhambi zinatoshana ache. Walipomulilia Mungu, Mungu alipata kuwasamehe. Ile maombi wanatanga na lugha nyingine maombi ya ndua. Wakalilia Mungu maombi ya ndua na wakapata Mungu akapata kuhurumia. Nimeisikia katika hali ya majadiliano watu wengi wakisema kwamba kuna mambo ambayo Mungu akipanga kuyafanya atayafanya. Lakini ni kweli ni kwamba Mungu akipanga kufanya kitu atafanya. Lakini ukimulilia Mungu ukiwa umefanya uovu na imepanga utaadhibiwa, Mungu akona uwezo kukusamehe na anapata kuondolea hiyo hukumu ambayo alikuwa amepanga kutekeleza kwa maisha yako. Kwa hivyo katika hili juma, hii silaha haitakosa sababu. Silaha ya Hosana. Silaha ya kumlilia Mungu, imwambia kwamba kuokoe, Mungu atapata kugairi na atapata kukuondolea katika hali ya kupata kuadhibu kwa sababu ya makosa yako. Kama nchi yetu ya Kenya vile tumepitia mambo ya mvua ya flood na mambo mengine ambayo ni ya kutisha, tukimulilia Mungu tumwambia kwamba atusamee, aturehemu, atuondolee ile hali ya judgment, atupatie mvua ambayo ni ya baraka, mvua ambayo itatupatia chakula peke yake na itatupatia baraka. Mungu atapata kuturehemu, maana sisi ni watoto wake, sisi ni watoto wake aliyopata kutumba, aliyotuokoa na damu ya mwana wake Yesu Kristo. So my brother, my sister, God bless you. Ili njuma usikate tamaa. Enda mbele ya Mungu, mwambie kwamba akurehemu. Enda mbele ya Mungu, umwambie akuonee rehema. Umwambie unatubu dhambi. Umwambie unanyenyekea. Umwambie utaepuka njia ambayo ni ya upotofu, ukafuate njia ya utakatifu na kweli na haki. Kwa hivyo Mungu wetu akubariki sana. Last Sunday tuko tunasema kwamba kanisa ni kama hospitali. Na tukasema ni zaidi hospitali kwa sababu pia inaponya magonjwa ya kiroho. Ndipo Mungu anaponya magonjwa ya kiroho na ya kimwili. Mungu anapata kufanya kila kitu kwa wale ambao wanapomwendea na kumulilia na kulita jina lake. Kwa hivyo siku ya leo hata wewe mbele ya Mungu mwambie kwamba mimi ninaomba unirehemu, naomba unisamehe, na Mungu naye atakusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama ungemkubali Kristo akuwe Bwana mwokozi maisha yako, my brother, my sister, ndiye nyuma yangu sema Bwana Yesu, kutoka siku ya leo kukubali kuwe Bwana na mwokozi maisha yangu, na mkataa shetani na kazi zake zote. Asante Yesu kukunifia msalabani. Asante maana ni mwana wa Mungu. Asante maana ndiye njia na ukweli na uzima. Naomba na kuamini in Jesus name. Amen, amen, amen. God bless you. Natangaza umeokoka, maana imeandikwa kwamba mtu yeyote atakayelita jina la Bwana atapata kuokolewa. Natangaza umeokoka in Jesus name. Amen, amen. God bless you in Jesus name. Amen, amen, amen. Aketie mari pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mari pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, na utapata kuwa salama. Wewe na mimi tutakuwa salama kwa neema ya Mungu in Jesus name. Amen. God bless you. Have a wonderful week in Jesus name. Amen, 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 amen.